Sijui kwa nini wanaona ni rahisi ati kumtoa Samboja kwa hii kiti. Hello? Hello? 2017 na shida Ross ndeshomie ndene akili iki mchawi sebandie koshia mwana wakanifinya sawa, lakini mukasimama na mimi na Mungu aliye juu tukawashinda. Sasa ninawauliza, ati nimekalia kiti, ati watanishinda? Ati watanishinda? Si Mrutu jana nimemshinda mao? Si nimemshinda mao? Samboja baba lao, Samboja baba lao, Samboja baba lao. Samboja.